Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Hallelujah. Nina imani ya kwamba mweza kufurahia vipindi ambavyo vimepita, vimetangulia mbele yetu. Vilikuwa ni vipindi vizuri sana. Tunawashukuru wasikilizaji wetu mahali popote katika Tanzania, nchini Kenya, na nchi zote za Afrika Mashariki, pamoja na nje ya bara la Afrika wanapotusikiliza. Bwana wabariki sana. Katika majuma haya yote ni kwamba ukweli utatembea, na ukweli ukiupokea, ukweli ukiusikiliza, unakuweka huru kutoka katika madanganyifu mbalimbali. Na wakati mwingine umejazwa hofu nyingi katika maisha yako, lakini ukweli wa Mungu, ukweli wa neno lake, ukweli wa Mungu mwenyewe unakuweka huru. Tunawashukuru sana wale wenye vyombo, wenye televisheni kule Sumbawanga, ile redio ya Sumbawanga, pamoja na ile voice ambazo jana tuliwatangaza, wanaendelea kujiunga. Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnayoifanya. Lakini vile vile tunashukuru watu mbalimbali ambao wanajitolea kila mahali. Miongoni mwa watu hao ambao tuna kampuni moja inaitwa Kombeo, na umishenari inaongozwa na Jackson Sala. Wana vituo vingi vipatavyo 10 katika nchi nzima ambavyo wanaweza kuvifadhili, na vinaendelea, na watu wanaweza kupokea ukweli. Mungu akubariki sana Sala Jackson Samueli, mahali popote ulipo. Lakini tumepokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, mahali ambapo watu wanakutanika. Mmoja wapo ni kutoka kituo kinaitwa Tindaburigi Center wilayani Meatu Simiyu. Mtu mmoja anaitwa Peter Malemo ametuletea taarifa kwamba watu wanakusanyika na wanasikiliza ukweli kutoka kwa Mungu. Mwinjilisti Mariseli Kiwia kutoka Arusha kule Mbauda, katika kituo cha Lolovono kulikuwa na mahudhurio ya watu 100. Bwana asifiwe sana. Lakini kanisa la Sima kule Simiyu nao wanaendelea, wana kituo, wanatupata vizuri sana. Si hao tu, kule Tanga wapo wanatusikiliza, Mbeya, Dar es Salaam, Njiro, kule Arusha, Mwanza, Kirumba, Pasiansi na maeneo mbalimbali. Bwana wabariki mahali popote. Tungeweza kuwa na muda wa kutosha kuwataja, lakini tunatambua mapo watu wanaoendelea katika sehemu hizo. Bwana awabariki sana. Hapa Andrew tunaendelea, tuna watu wengi wanahudhuria na wanaupokea ukweli, na huduma za afya zinaendelea kwenye kituo chetu. Bwana awabariki sana. Siku ya leo tuna somo la pekee. Linasema, mwanadamu alitoka wapi? Mwanadamu alitoka wapi? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa nafasi hii. Unapotuambia ukweli unaotuweka huru, tunaomba tujue tulitoka wapi. Tunaamini siku ya leo utafungua macho yetu, kwa jina la Yesu. Amen. Mwanadamu alitoka wapi? Hili ni swali la kawaida, na limeulizwa sehemu nyingi. Mwanadamu alitoka wapi? Ni la vizazi vingi, halijaanza leo. Lakini tuanze kujiuliza, hivi mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nani? Neno hili mwanadamu ni neno lenye asili ya Kiarabu, linalomaanisha mwana wa Adamu. Ndio maana yake, mwana wa Adamu. Na kwa Kiswahili kingine tunasema mwanadamu. Ambaye katika dini kubwa zilizoko duniani, mwanadamu anayeaminiwa na dini za Uyahudi, za Kiyahudi, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, ya kwamba Adamu ndiye mtu wa kwanza kuonekana katika sayari hii. Ndiye mwanadamu wa kwanza, ndio mtu wa kwanza kuwepo katika dunia hii, kulingana na maandiko ambayo tutayaangalia kuhusu swala hili kutoka katika ukweli wa Biblia.
Mafundisho kuhusu mwanadamu au mtu ni moja wapo ya mafundisho ambayo yanapofundishwa yamewavutia watu wengi tangu zamani sana. Hayajaanza leo. Unapozungumzia mwanadamu, tangu zamani watu wamejaribu kujiuliza maswali, mtu ni nani? Ametoka wapi? Huyu kiumbe anaitwa mtu? Na watafiti mbalimbali wana sayansi wamejaribu kufanya tafiti mbalimbali. Nilikuwa nasoma mmoja wapo wana sayansi aliyekuwa anaelezea mwanadamu alivyo. Yeye anasema mwanadamu ni miongoni mwa wanyama wanaoitwa mamalia wenye manyoya. Lakini akasema anashangaa kwa nini kiumbe huyu anaitwa mwanadamu anaishi katika sayari hii. Kwa sababu kati ya viumbe dhaifu kuliko vyote ni kama mwanadamu. Maana mwanadamu hata sasa hapa tumejifunika manguo, lakini mbwa anatembea nje hata ile baridi haisikii. Inzi anatembea nje. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana. Akizaa mtoto mpaka afunikwe au funge. Lakini mtoto wa mbuzi akizaliwa masaa mawili anakimbia. Lakini wa mwanadamu ni miezi ya kutosha. Mwanadamu amepoteza manyoya. Yaani ni kiumbe dhaifu. Kitu kinachomsaidia kusurvive na kuishi wanasema ni uwezo wake wa kufikiri. Hivi huyu mwanadamu alitoka wapi? Na watu wengi wanajiuliza swali hilo. Ukweli wa Biblia unasemaje? Sikiliza Biblia inasema Mungu akasema. Nani akasema? Mungu akasema na tumfanye mtu. Anaposema tumfanye maana yake tumtengeneze mtu. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Bwana sifiwe sana. Kumbe ni Mungu anasema na tufanye mtu. Hapo unaweza kuanza kuona. Na anasema wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na inchi yote pia. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya inchi. Mungu akaumba. Mungu akafanya nini? Akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na nani? Na mwanamke. Ukisoma katika Mwanzo 1 fungu la 26 na 27. Na hapo ndipo tunapata yeye aliyemtengeneza mwanadamu anasema nimemuumba kwa namna gani? Napenda nikuweke huru. Napenda usikie ujumbe huu na kuweka huru. Kumbe wewe ni mfano wa Mungu. Mimi na wewe ni mfano wa nani? Wa Mungu. Anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na sikiliza, akapewa mamlaka, akapewa uwezo wa kuvitawala vyote na sayari yote na viumbe vingine vyote. Vyote vilivyomtangulia yeye ndiye akawekwa. Sijana niliwaambia simiti ni wakubwa zetu. Na ng'ombe ni wakubwa zetu, si kweli? Tuliwakuta duniani. Walitangulia kuiona sayari hii. Wanasayansi, wanatheolojia na wanafalsafa wote tangu nyakati za zamani wamekuwa wakijaribu kujibu swali la mwanadamu alitoka wapi hadi kuishi katika dunia hii. Wamekuwa wakijiuliza sana. Tangu zamani hizo kumekuwepo kambi, nisikilize, kumekuwepo na kambi tatu za kinadharia. Ziko kambi tatu za kinadharia. Na kambi hizo tutazielezea. Na kambi hizo ni kama ifuatavyo. Wengine wanaamini katika uumbaji. Hilo ni kundi la kwanza. Wanaoamini juu ya uumbaji kama tulivyosoma katika maandiko matakatifu. Lakini kuna wengine wanaamini, kambi ya pili, wanaamini katika mageuzi, katika mabadiliko kama Darwin alivyosoma. Kama Darwin, kwamba watu wanadamu hawa walibadilika kutoka viumbe duni wakafikia katika hali iliyopo sasa hivi. Na wengine wanaamini juu ya kitu kinachoitwa nadharia ya uingiliaji wa mgeni. Kwamba hii sayari haikuwa na binadamu, lakini hawa binadamu ni wageni walioingia katika sayari hii. Walitoka wapi? Hilo ndio swali. Kulingana na nadharia ya Charles Darwin, ambaye ana wafuasi wengi ulimwenguni, wanasayansi, wasomi wengi
Na kuna mijadala mikubwa duniani inayoendelea ya kwamba binadamu hakuumbwa ila alibadilika kutokana na mnyama fulani. Mwanadamu alitokana na mnyama kwa wao kama nyani akabadilika. Hatua kwa hatua akabadilika kutoka kwa nyani hadi kiumbe chenye utu kwa miaka mamilioni yaliyopita. Ndivyo wanavyoamini wafuasi wa Darwin pamoja na wengine. Wafuasi wa nadharia hii wanaamini kuwa kuonekana kwa mwanadamu duniani, kuonekana kwa mwanadamu duniani kunahusishwa na mabadiliko ya nyani. Nadharia hii ndio iliyoenea sana na imejadiliwa, na kwa bahati mbaya ikaingizwa katika mitaala ya elimu na inasomwa na inafundishwa. Nilipata kuuliza swali na mtoto mmoja alipoanza kufundishwa kwamba mwanadamu alivyobadilika. Akaja nyumbani, yeye alisoma Biblia, akasema sasa nililetoa swali kwenye mtihani kwamba andika ueleze mwanadamu asili ya mwanadamu. Sasa nitaandika nini? Sasa hapo kumekuwa na utata na mashindano mengi. Lakini wenye hekima wakamwambia kwamba andika majibu yote. Bwana asifiwe sana. Akaandika kwamba kwa wanasayansi wanasema anatokana na nyani, sijui na nini. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni Mungu. Bahati nzuri mwalimu aliyekuepo akawa na hekima akampa. Bwana asifiwe sana. Nadharia ya uingiliaji ikoje yenyewe? Nadharia ya uingiliaji kati kama asili ya mwanadamu inaamini kwamba mwanadamu ni matokeo ya shughuli na ustaarabu wa nje ya sayari hii ya dunia. Ni matokeo, ni uingiliaji kutoka sayari zingine. Na leo hata leo ukienda kwenye mitandao kuna viumbe wanaviita aliens. Wanavionyesha hata kwenye video, kwenye timu wanavyoelezea. Na mpaka umefikia hatua ya kusema kwamba watu ambao ni wenye akili nyingi duniani sio wa asili ya hapa. Sio wameanza kugawanyika wenyewe. Sio waliotokana na mabadiliko, bali ni viumbe waliotoka sayari zingine. Ndivyo wanavyoendelea kueleza na kudanganya ulimwengu. Na watu wengi wamedanganyika katika namna hiyo. Na baadhi ya watu wamejitokeza hata hadharani kusema ya kwamba mimi asili yangu nilitoka sayari ya Mars. Inaaminika kuwa wanadamu ni wazao, wao wanasema hivyo. Inaaminika kwamba wanadamu ni wazao wa viumbe vya kigeni ambavyo vilitua duniani mamilioni ya miaka iliyopita. Ndio nadharia hizo. Swali, mwanadamu alitoka wapi? Ukweli ni upi? Au umefungwa na udanganyifu wa dunia hii na nadharia ambazo zimezuka? Na imefika mahali kuna machapisho kadhaa yanayoeleza juu ya uhamishaji wa viumbe kutoka sayari zingine. Na za mifumo na vikundi vya nyota, wengine wanasema walitoka kwenye sayari inaitwa Sirius, Scorpio, Libra na nyota zingine kwenye makundi mengine, kwamba wanadamu walitokea huko. Wengine wanaamini kuwa watu walitokea kama matokeo ya makosa, kwamba jaribio ya kuchanganya vinasaba vya wanyama ndipo binadamu akatokea. Na wapo wengi mpaka wa Kristo wanaosoma Biblia, wengine wanaamini hivyo. Na wanajidanganya, wanakwenda kwenye kitabu cha Kutoka cha Mwanzo pale anaposema kwamba kulikuwa na majitu makubwa, wanasema walitokana na hayo. Je, hiyo ndio yenyewe? Mwanadamu alitoka wapi? Mwanadamu ametoka wapi? Asili ya kweli ya binadamu ni ipi? Sikiliza. Kitendawili hiki huwezi kukitatua. Ngoja nikuambie kitu kimoja, siri moja. Hawa wote wanaosema, wanaozungumza nadharia hizi zote, unajua, ngoja nikuambie. Ili upate ukweli, muulize yeye anayesema ndiye aliyefanya. Unajua, ukitaka kujua jambo muulize mhusika kuliko kuuliza jirani. Ni kweli au sio kweli? Ukiuliza jirani, kwa mfano jengo kama hili, mtu apite mahali pembeni aanze kuulizia majirani kwamba hivi hao watu walijengaje lile kanisa?
Kutakuwa na nadharia nyingi za ajabu utazisikia. Lakini ukija kuwauliza wahusika wenyewe walivyolijenga, watakuambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Sasa katika mwanadamu hawa, ngoja nikwambie, Darwin amezaliwa tu amekuwa miaka ya karne ya 19. Wakati wanadamu wanabadilika hakuwepo. Alafu anatuambia walibadilika. Nani amekwambia? Au ni akili yako tu imefikiria hivyo? Huyo anayesema ya kwamba walitoka sayari, ulishuhudia? Kwa vyovyote vile lazima uwe na mashaka na nadharia hiyo. Kitendawili cha nama na damu alitoka wapi, lazima kitatuliwe na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kutuambia ukweli. Neno la Mungu yeye ndiye aliyesanifu ulimwengu huu. Maana tuliona yeye aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Sasa wazo la kumuumba mwanadamu lilitoka wapi? Lilitoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma, tumesoma katika ile Mwanzo 1 fungu la 26, Mungu akasema na tufanye nani? Tufanye mtu. Wataalamu wa theolojia wanasema mwanaume na mwanamke waliumbwa wakiwa na sura ya Mungu binafsi, wakiwa na uwezo na uhuru wa kufikiri na kutenda. Hapo waliumbwa huru, kila mtu katika umoja wote wa mwili, akili na roho. Walimtegemea Mungu kwa uhai, kuvuta pumzi na mengine yote. Hao ni wanatheolojia ndio wanaelezea. Watu wanaosoma maandiko matakatifu, watu wanaotafuta ukweli ambao Mungu anauelezea. Wakati wazazi wetu walipokaidi Mungu, walipomkaidi Mungu, sura ya muumbaji iliharibiwa. Yapo maelezo mengi ya kutosha. Ukisoma kile kitabu ambacho tumekiandika hiki, utapata kwa undani zaidi. Na vipo hapo nje na kwenye sehemu zingine. Lakini Mungu katika Kristo alitupatanisha. Utakaposoma utapata iliharibika ile sura ya Mungu, na Mungu akatupatanisha kupitia kwa Kristo ili kurejesha taswira kamili ya Mungu ambayo alikusudia tuweze kuwa nayo. Kwa hiyo waliumbwa kwa utukufu wa Mungu. Mungu alikusudia uwe na utukufu, maana ni kwa sura yake. Mungu ni wa utukufu. Mungu hapatikani na mauti. Mungu ana uwezo wa kufikiri. Mungu ana uwezo wa kutenda. Na ndio mwanadamu alikusudiwa kuwa hivyo. Aweze kuishi milele, aweze kuonyesha taswira ya Mungu, akatawale kama Mungu anavyotawala, aweze kufikiri, aweze kutenda na kufanya vitu vingine vyote. Na ndio maana aliagizwa mambo mengi ili aweze kuyafanya kwa mfano wa Mungu. Kwa mfano wa Mungu haina maana yeye ni Mungu. Yeye ni mfano wa nani? Wa Mungu katika sayari hii. Katika hadithi nyingi za uumbaji wa mwanadamu, mawazo ya mengi yanakinzana sana. Kwa mfano, kulingana na vyanzo vya Mesopotamia Mashariki ya Kati, wanasema mwanaume na mwanamke waliumba kupunguza mzigo wa kazi na miungu wadogo ambao walilazimishwa kulima ardhi. Sasa hiyo, sikiliza. Ukisoma Biblia itakwambia kwamba mwanadamu alipoumbwa akaambiwa na Mungu alime nini? Ardhi. Sasa wao wanaipotosha kwamba walilazimishwa kulima ili kupunguza mizigo ya miungu wasilime. Sasa huo nao ni upotoshaji. Wanaelekea huko, lakini ni upotoshaji mkubwa. Wanakubali waliumba, lakini waliumba kwa madhumuni gani? Wanasema eti kuwasaidia miungu. Nani amesema? Ni hadithi tu. Hizi ni hadithi za waabudu miungu ambao hawana namna nyingine zaidi ya kutengeneza hadithi ili ziwafae katika mkitadha wao. Tunazo hadithi nyingi za makabila ya Kiafrika kuhusu umbaji, lakini hadithi hizi zote zinazungumzia miungu na namna inavyoweza inavyosaidiana kuumba ulimwengu na vitu vingine. Ndivyo wanavyozungumza. Kwa sababu ya miungu wanatengeneza hadithi. Hadithi hizi hazihitaji ushahidi wa kugundua kwamba ni za uongo, kwa sababu zinapishana zenyewe. Hawa wanayo hivi, hawa wanayo hii, na hawa wengine wanayo hii. Kwa hiyo zinapishana. Tuna Mungu mmoja peke yake aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hadithi ya kweli ni kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Mungu ndiye aliyemuumba nani?
Tangu leo napenda ujue kwamba wewe umeumbwa. Na umeumbwa na Mungu. Ningeweza sina muda, lakini ningezungumuza madhara ya kusema mwanadamu ametokana na nyani. Au madhara ya kwamba mwanadamu ametoka sehemu nyingine. Madhara ni nini? Koje nikugusie kidogo. Madhara ya kusema mwanadamu ametokana na nyani yametugawanya wanadamu. Kuna wanadamu yamezusha nadharia ya pili inayoitwa super race. Super race maana yake ni kwamba kuna daraja la wanadamu hapa duniani waliofikia viwango vya juu na kuna wengine ambao bado hawajafikia viwango, na ndio maana unakuta mwanadamu mwingine anamuita wenzake tumbili. Yaani anamuita tumbili au nyani. Wakati huyo nyani huyo naye msema unamuita nyani, ukiugua na kuongezea damu. Wewe unaongezewa na nyani. Yaani imetusababishia kudharauliana, kudhalilishana. Wakati sisi chimbuko letu ni kwa Mungu na wote tuna sura ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na uwezo wote na mamlaka yote tumepewa kwa pamoja. Haleluya. Sayari hii ni yetu wote. Sio ya kwamba kuna wengine wa maana sana na wengine wa namna gani. Huo ni udanganyifu, ni uongo, na watu wamefungwa katika hilo. Kuna watu ambao wamejiona ni duni, ni daraja la chini. Hawaruhusiwi hata kumiliki mali, hawaruhusiwi kuwa na nyumba nzuri, wanapaswa kuishi kwenye kumbi za matajiri au kwa watu fulani, maana wao si wanadamu kamili, hawajafikia viwango hivyo. Ni uongo, umefungwa, usikubali uongo huo. Wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Alivyo huyo na wewe ndivyo ulivyo. Anavyofikiri na wewe ndivyo unavyofikiri. Ubongo ule ule, akili ile ile, uwezo ule ule. Bwana asifiwe sana. Maana wengine wamefika kusema kwamba sisi Waafrika tumeharibikiwa. Na ndo nitaliongelea. Maelezo ya maandiko ya matakatifu yanafunua kuwa asili ya mwanadamu ni kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni kwa Mungu mwenyewe. Kwa nini? Sikiliza. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na vyote vitambaavyo. Alituumba tutawale wote. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake na kadhalika. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Na katika Mwanzo sura ya pili anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Sasa hapo sura ya pili anaeleza namna mwanadamu alivyotengenezwa. Matirio yake ni nini? Matirio gani alitumia kumtengeneza mwanadamu? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pwani pumzi ya uhai, akawa mtu nafsi nini? Hai. Mwanzo 2 fungu la 7. Kuna mambo mawili, sikiliza, yamejumuishwa hapa. Mambo hayo mawili, kwanza, mwili wa mtu uliumbwa na Mungu kutokana na udongo. Aha, mimi na wewe ni udongo. Haleluya. Asili yetu ni nini? Udongo. Au mavumbi, kama Biblia inavyotamka. Mwili huo haukuwa na uhai wala kufanya jambo lolote. Akaongeza matirio ya pili. Pumzi ilitolewa na Mungu, akampulizia pumzi mwanadamu, pumzi ya uhai, halafu akawa nafsi nini? Hai. Haya mambo mawili ni ya msingi mno kuyajua ya asili ya mwanadamu. Kumbe mimi na wewe ni udongo na nini? Na pumzi ya uhai. Sasa sikiliza, neno hili nafsi hai, kuna wengine ndio wachanganya. Neno nafsi hai ni neno la Kiebrania ambalo limetokana na neno la Kiebrania lina maana ya nefish. Nefish ambalo linamaanisha uhai, kupumua, ufahamu. Kwa hiyo mtu hakuwa nafsi hai hadi pale Mungu alipompulizia pumzi ya nini? Ya uhai ndani yake. Anaelezwa jinsi mwanadamu alivyochipuka, udongo ukatengenezwa na akaumbwa mwanadamu. Kwa hiyo kilichopatikana kutokana na muunganiko wa udongo na pumzi kimeitwa nafsi hai. Haleluya. Nafsi nini?
Yani kama tungekuwa tunafanya hesabu, tungesema hivi, mwanadamu ni udongo kujumulisha na pumzi ni sawasawa na nini? Nafsi hai. Wewe mwanadamu ndio nafsi. Nefish. Wala mwanadamu sio roho hivi kwamba ni roho tu. Yeye ni nafsi. Nafsi unapotaja nafsi, unamaanisha vitu vingapi? Viwili, pumzi na udongo. Unapata mwanadamu. Nafsi hai haiwezi kuwa nafsi hai ikiwa kimoja wapo kati ya udongo na pumzi ya uhai kitaondolewa. Kikitoka kimoja kwisha. Hata wewe jaribu, dakika 10 ni nyingi. Dakika 5 ni nyingi. Hewa ikosekane, utaishi? Inabaki udongo, unabaki udongo. Kabisa, sisi ni udongo. Hata wanasayansi wanajua. Ukianza kuchambua mwili wa mwanadamu, nilikuwa nasoma hata jana, ana madini ya chuma, ana madini ya calcium, ana visium na nini. Kila kitu kilichomo kwenye udongo kinapatikana kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu. Kila kitu. Na hiyo ndio inadhihirisha kwamba huyu mwanadamu ni udongo. Hallelujah. Yeye ni nini? Ni udongo. Lakini imekuwa ni mashine iliyotengenezwa kwa udongo, na ikawekwa pumzi ya uhai, zikatandazwa nyaya za udongo na vitu vingine vingi mule, ndio maana nakuta kinawaza, kinafanya nini, kinaimba, kinafanya ni udongo. Lakini kwa sababu Mungu ameweka. Bwana sifiwe sana. Wewe nafsi hai ni kitu kisichoweza kugawanyika. Ili kila kimoja eti kiishi maisha yake na kadhalika, haiwezekani. Vina vyote. Kuna visa viwili vya uumbaji katika Biblia vinavyosimuliwa. Cha kwanza, kuumbwa kwa sura ya Mungu, maana yake ni nini? Kuumbwa kwa sura ya Mungu maana yake ni nini? Mwanadamu ni wa pekee kati ya viumbe vilivyo hai duniani. Lakini kabla sijaeleza hili, nieleze kwamba katika visa viwili, kisa cha kwanza kinachoelezwa katika kitabu cha Biblia Mwanzo, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akamuumba mwanaume na mwanamke, wakamaliza hivyo. Lakini ukienda sura ya pili, inaeleza sasa kufafanua ile sura ya kwanza, mstari wa sura ya kwanza, sura ya 27 mpaka 28, anafafanua ni jinsi gani mwanadamu aliumbwa katika ile sura ya pili. Na ndio akasema kaumbwa kwa sura ya Mungu. Sasa mwanadamu ni wa pekee, maana yake kati ya viumbe hai vilivyoko duniani. Biblia inafundisha kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu ndiye kilele cha uumbaji wa Mungu. Mwanadamu ana hadithi juu, ana hadhi ya juu kuliko viumbe vingine vyote vilivyoko katika sayari hii. Wewe ni tofauti na viumbe vingine. Aliumbwa akiwa na hadhi ndogo kuliko malaika wa mbinguni. Alipewa kusimamia uumbaji wa Mungu. Ukisoma Mwanzo 1:28, ukisoma Zaburi 8:4-9, linaelezea mwanadamu ametawazwa juu ya vitu vyake vyote Mungu alivyoviumba. Kuna tofauti kubwa katika uumbaji wa Mungu na uumbaji wa vitu vingine. Kwa mfano, wanyama walitolewa na ardhi, walitoka katika ardhi kwa amri ya Mungu, akasema wanyama wawepo, wakawepo. Inchi ijayo wanyama ikawepo. Mimea nayo hivyo hivyo. Vingine vyote Mungu hakushikashika. Alisema tu, lakini alipofika kwa mwanadamu akachukua udongo. Haleluya. Hii inaonyesha wewe ni wa pekee sana. Na Mungu anathamini sana. Ndio maana ameumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Inchi inaizae kwa vitu vingine, alisema hivyo. Mwanadamu aliumba na Mungu kwa mkono wa Mungu. Mungu aliumba vitu vingine kwa neno, akasema na vikatokea. Lakini alipofika kwa mwanadamu, yeye akamuumba kwa mikono yake mwenyewe. Mungu aliyemuumba mwanadamu. Hoja hii ya Biblia inapingana sana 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 na mawazo ya mabadiliko, na mawazo ya kutoka sayari zingine, na ya aina yoyote mengine. Ni uongo mtupu. Ukweli ndio huu utakao kuweka huru. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu aliwaumba Adamu na Hawa wakiwa wasafi na roho safi,
wenye upendo, hawana dhambi na hawakukusudiwa kufa. Lakini baadaye ajali ilitokea. Tutaiangalia mbele ajali iliyotokea tutakapokuwa tukiendelea. Kuna watu wanasema wengine kwamba sura ya au mfano wa Mungu inaashiria vitu viwili, lakini naelekea kwamba inaashiria kitu kimoja kinachofanana. Aya zifuatazo zinaonyesha kuwa maneno hayo yanatumika kwa kubadilishana. Mfano wa Mungu, sura ya Mungu, kuonyesha tu umuhimu na uthamani wa mwanadamu katika nyanja mbalimbali ambazo tutaziona baadaye. Nitawaonyesha mahali fulani ambapo tutazitaja tutakavyoendelea. Kwa hiyo tunaposema mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inamaanisha mwanadamu anahusiana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ana mahusiano na nani? Na Mungu. Na ana uhusiano wa karibu sana na Mungu, maana ameumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Hawezi kumwacha mbali. Mungu hakusema kwamba wanyama wawe mfano wetu. Ni kiumbe kimoja tu ambacho kimeumbwa iwe mfano wa Mungu. Ni nani? Mwanadamu. Hata wazee wa zamani walioamini maandiko matakatifu haya wamezungumza na tafsiri hii, wanakubaliana ya mfano wa Mungu kwa namna moja au nyingine, wamejaribu kuielezea katika misingi ambayo inaelezwa. Baadhi wamesema ya kwamba sifa za busara, maadili yake na utakatifu, hiyo inawakilisha taswira ya Mungu. Busara, mwanadamu ana busara, Mungu ana busara. Si kweli? Mungu ni mwadilifu na mwanadamu anatakiwa kuwa mwadilifu. Mungu ni mtakatifu na mwanadamu anatakiwa awe nani? Mtakatifu. Wazee hawa walizungumza. Kwa mfano, kuna huyu anaitwa Irenaeus. Aliishi miaka mingi iliyopita, mwaka wa 130 baada ya Kristo. Pamoja na Tertullian walisema hivi. Walitofautisha kusema sura na mfano wa Mungu kwa kudai kwamba sura inapatikana katika sifa za kimwili na mfano unapatikana katika sifa za kiroho. Kwa hiyo wao katofautishaga kwa na... Hata hivyo, baadhi ya wazee hao wa zamani walielekea kujumuisha pia sifa za kimwili. Clement wa Alexandria aliyeishi mwaka wa 150 na akafa mwaka wa 215, na mwenzake anaitwa Origen ambaye aliishi mwaka wa 180 na kitu huko mpaka mwaka wa 253, walipinga wazo hilo la kudai kwamba sura inaashiria sifa za mwanadamu kama mwanadamu, na neno mfano inaashiria sifa ambazo sio muhimu kwa mwanadamu lakini zinaweza kuwepo na kupotea pia. Kwa mujibu wa mwingine anaitwa Pelagius aliishi mwaka wa 390. Yeye anasema sura inamaanisha kwamba mwanadamu alipewa uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo ili kumjua nani? Mungu. Ili aweze kuchagua na kufanya mema na kuwa na nguvu ya kutawala viumbe vingine. Ndio anazungumzia hiyo. Huku wengine wakiwa na mawazo kwamba mwanadamu alipewa haki ya kipekee alipoumbwa, haki ambayo ilikuwa nayo wakati wa utii wake. So, lakini ilipotea wakati alipotenda dhambi. Sikiliza, kuna mwingine anaitwa Kevin. Huyu ameishi kwenye karne ya 16. Yeye anatoa maoni na kusema kwamba sura ya Mungu inajumuisha uadilifu na asili ya mwanadamu ambapo alionyesha dhambi. Sasa mkuna nini? Ngoja tuendelee. Sikiliza. Katika mawazo yote hayo, hakuna wazo linalodokeza kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu kwa jinsi sura zetu zilivyo. Wote wanasema sio sura zilivyo hizi za kimwili tulizo nazo. Kwa nini? Sura zetu za kimwili zilivyo hazina uakisi wowote wa sura ya Mungu, kwani Mungu hana mwili na damu wala nini? Nyama. Mnanielewa eh? Hana hiyo. Sasa tunamaanisha nini? Kwa kifupi tunasema hivi. Sura ya Mungu ipo katika nafsi ya mtu, ambayo ni hali ya tabia ya kiroho. Bwana sifiwe. Hali ya tabia ya nini? Ya kiroho,
Aidha kwa upande mwingine, sura ya Mungu pia imo katika uwezo wa kiakili au uwezo wa mtu kuwa mwenye busara, maadili na utashi wa kufanya maamuzi. Hali hii inajifunua katika maarifa ya kweli, haki na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sura ya Mungu. Hiyo ndio tabia na sura ya Mungu. Ya tabia zetu, tunatabia za Mungu. Sura ya Mungu pia imo katika utawala na wa mwanadamu juu ya dunia, kwamba mwanadamu anatawala vitu vyote kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwa upande wa mfano wa sura, umo katika zile tabia za Mungu. Tabia za Mungu. Kuna tabia za Mungu ambazo zimo kwa mwanadamu. Sikiliza. Ingawa tabia hizo zina mapungufu makubwa kwa sababu ya dhambi, lakini ni dhahiri kuna wakati mwingine anadhihirisha mfano wa tabia ya Mungu. Mfano wa tabia hizi ni kama vile, sikiliza, huruma. Je, mwanadamu ana huruma? Mungu ana huruma? Ndio, hiyo ni mfano wa Mungu. Huruma, upendo na mengine yote hayo ni tabia ambazo tunazo. Unampenda mtoto. Nani alikupandikiza? Nani alikwambia umpende? Ni kwa sababu umeumbwa kwa sura ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ingawa matendo haya ni madhaifu, lakini asili yake ni kwa Mungu. Ndio maana hata kama mtu akiwa mbaya kiasi gani, kuna kitu kizuri ndani yake. Huo ni mfano wa nani? Wa Mungu. Hata jambazi, hata mchawi, unakuta na kahuruma huruma kanakuja. Amekatoa wapi? Ni mfano wa Mungu. Ila kameharibiwa na wizi na tabia zingine ambazo zinatoka nje sasa ya utaratibu wa Mungu, na tutaziangalia baadaye huko mbele tunakoelekea. Mfano huu wa Mungu uko kwa kila binadamu, haijalishi unamwamini au huamwamini. Lakini cha muhimu ni hiki: wale ambao wanamwamini Mungu, tabia zao zinahuishwa, sura zao zinarejeshwa, wanaongezewa, zinapanda. Wale wanaomkataa Mungu zinaendelea kushuka mpaka zitafika mahali zinakuwa sifuri. Umenielewa? Sura ya Mungu kwa mwanadamu inaendelea kupotea siku zote. Na ndio maana unakuta watu wanasema, "Bona watu siku hizi ni wanyama." Hamjasikia hivyo? Kwa nini wanasema ni wanyama? Kwa sababu wanyama hawakuumbwa kwa sura ya nani? Maana yake unatangaza wewe mwenyewe, unashuhudia kwamba sura yangu ya Mungu imepotea. Sura ya Mungu kwa wanadamu inapotea na inaendelea kupotea. Tunga sheria hata milioni 5 zitavunjwa. Maana mwanadamu ambaye amepoteza sura ya Mungu hawezi kutii sheria yoyote mpaka airejeshe sura ya Mungu ndani yake na mfano wa Mungu ndani yake. Ndipo utaona huruma, utaona upendo, utaona fadhili, utaona furaha, utaona mambo yote yaliyo mema kwa mwanadamu. Lakini akitoka, akianza kumomonyoka, utaona ukatili, wivu, chuki, mapigano, vita na kila aina uwaji yanatokea kwa sababu sura inamomonyoka. Unanielewa? Lakini ingawa bado mwanadamu anaishi, dhambi inaharibu mambo mengi sana. Tofauti yetu ya mtu anayemwamini Mungu na kuliamini neno la kweli, anafunguliwa taratibu yale ambayo amefungiwa. Umefungiwa chuki, zinafunguliwa, unawekwa huru. Umefungiwa wivu, unaondolewa. Umefungiwa uwaji, umeondolewa. Umefungiwa ukatili, unaondolewa. Umefungiwa uchawi, unaondolewa. Na Mungu anaanza kurudisha, anakuweka huru, anakujaza upendo, anakujaza fadhili, anakujaza rehema, anakujaza mambo yote ya tabia ya Mungu. Inarudishwa taratibu, inarudishwa. Baada ya wale wengine wanaokataa kumkubali Mungu, wanazidi kwenda kwenye sifuri,
hawa wanakwenda kwenye 100, hawa wanakwenda kwenye 0, hawa wanakwenda kwenye 100. Wakifika 100 kiasi kile ukamilifu ambao Mungu ameweka kama standard, na hao wakifika kwenye 0, Mungu anafunga mlango, anasema imekwisha, na rehema sasa haipo tena, na watu wamefanya maamuzi yao. Mwenye kudhulumu, Mungu anatangaza azidi kufanya nini? Kudhulumu. Na aliye mtakatifu azidi kutakaswa, na ndipo anafunga pazia lake, na sasa anakuja kulipa kila mtu alivyofanya uchaguzi. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba Mungu hakupeleki kama mashini isiyojielewa. Alikupandikizia utashi. Wanyama hawana utashi. Mwanadamu ana utashi. Mungu akakupa akili ufanye uchaguzi. Wanyama wana akili lakini si za kuweza ubunifu, si za kufanya maamuzi. Nyani amebaki nyani, hajawahi kujenga nyumba. Mbuzi ana akili zake lakini hajawahi kujenga nyumba. Mbuzi hajagundua kiwanda. Wewe una kiwanda, unaunda hiki, unafanya hivi, maana wewe una tabia ya mfano wa nani? Wa Mungu. Na Mungu anataka kurejesha sura hiyo katika maisha yako, ili uweze kuwa huru kabisa na mambo mengine yasiyofaa. Zile tabia za Mungu zinaendelea kuimarika na kuonekana dhahiri zaidi wanapoamua kujitia chini ya mapenzi yake. Lakini kwa yule ambaye sio Mkristo, sura za Mungu zinazidi kumomonyoka kwenda kwenye 0. Sura na mfano wa Mungu kwa wanadamu viliharibika pale alipovunja uhusiano wake na Mungu wa mbinguni, Mungu aliyemuumba akaacha kumtii. Lakini haikupotea yote, bado kuna chembe chembe kwa kila mtu. Mwanadamu alivuruga uhusiano wake, lakini Mungu akautafuta kuurejesha. Na kazi anayofanya Mungu ni kukuita wewe, ni kuniita mimi, njoo kwangu. Umelemewa na mzigo huo wa dhambi, njoo. Umelemewa na mzigo wa kuharibikiwa, njoo. Na Mungu atakutengeneza upya. Bwana sivyo sana. Hajapoteza uwezo wa kukuumba. Hajapoteza uwezo kukurudishia heshima yako. Bado anao ule ule. Ataurejesha. Yeye atadhihirisha na sura itarudi. Wala ambao ni wafuasi wa Yesu kupitia imani yokoayo wanakuwa viumbe vipya. Yesu anasema, tazama na yafanya yote kwa nini? Mapya. Wanadamu wapya. Makazi mapya. Lakini wanakutengenezaje kuwa wapya? Wanavunjwa vunjwa kwanza, njoo kama ulivyo. Mambo yote uliofungiwa, yaliyokutesa, ushirikini uliouamini umekutesa, fikra zimeharibika, mpaka watu wengine wameharibikiwa kabisa na kuwa vichaa, njoo kwa Yesu. Yeye anasema bado Mungu atakuumba upya. Bwana asifiwe sana. Hajapoteza uwezo wake. Na kwa nini anahangaika? Kwa nini anafanya hivyo? Mungu hana hasara. Hata kama angeamua siku ile kwamba wapotee, wangepotea kawaacha, lakini ni kwa sababu ya upendo alionao ndani ya moyo wake. Hapendi chochote alichokiumba kiweze kupotea. Anasema njoni kutengeneze upya. Umeharibikiwa, umefungwa, njoni kutengeneze upya. Mungu anataka kukutengeneza upya. Kila siku wa Kristo wanazidi kufananishwa na mfano wa Mungu kupitia utakaso wake. Wanasafishwa. Wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, Wakristo wote waliomwamini Yesu watatukuzwa na kufanywa kama Yesu. Watakuwa wakamilifu, wamefika standard, wamefikia 100% aliyoiweka kabisa, na wataonyesha sura na mfano wa Mungu kama hapo awali. Na wakishafikia kiwango hicho, mauti haiwagusi. Kifo hakiwagusi. Maana amesema, je, ungependa kuwa mmoja wa wale watakaorejeshwa sura ya Mungu aliyokuumbia tangu mwanzo? Uwe mfano mkamilifu? Ungependa siku ya leo ufanye maamuzi hayo mahali popote ulipo? Mbona umeteseka na uchawi mwingi huko? Mbona umekwenda kwa washirikina hawajakusaidia? Mbona umekuwa na hofu kila wakati umeteseka, wakati una Mungu anayeweza kukutengeneza? Mungu anayeweza kukulinda. Mungu anayekupa pumzi mpaka sasa, japo sura imeharibika. Wenda umeua watu wengi kwa mambo mabaya. Ujambazi umeufanya. Uchawi umeufanya.
chuki umezifanya, na wengine wamefanya matendo ya jawa ya kualisha sumu wenzao wamekufa, bado Mungu atakurejeshia taswira yake ndani yako. Na ukikubali, anafuta yote uliyowekewa. Anakuumba upya. Je, ungependa kuwa mmoja wapo miongoni mwa wale watakaofikia kiwango kinachotakiwa? Si kwa uwezo wako, lakini Mungu mwenyewe atakutengeneza. Kama hilo ndio kusudi lako, kama hilo ndio kusudi, nyosha mkono wako mahali ulipo. Naomba tusimame tulioko hapa. Simameni hapa. Lakini sikiliza. Huu ndio ukweli unaokuweka huru. Na Mungu anasema, aminie na kubatizwa ataokoka. Bwana asifiwe sana. Na Jumamosi tuna ubatizo. Kama Jumamosi iliyopita tulikuwa na ubatizo. Ninawasihi kwa neema ya Bwana mlioko hapa katika kituo hiki ambako tunarushia, na wale mlioko kwenye vituo vingine, naomba msonge mbele wote ambao mnengependa kuweza kuanza upya, kuumbwa upya na kubatizwa Jumamosi inayokuja. Tembeeni mje hapa mbele. Tembeeni hapa mje mbele. Njoni na wachungaji soleni na viongozi sogeni hapa mwapokee. Njoni, njoni, hata kama uko nje njoo hapa. Njoo hapa mbele, tuombe pamoja. Na kule vituoni sogeni, sogeni. Tunahitaji kuomba Mungu awaumbe upya. Sogeni hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Lakini vile vile niombe hata wale ambao tulishamwamini Kristo, tumebatizwa, lakini sikumbuka hujafikia kiwango. Hujafikia kiwango kinachotakiwa, pengine na wewe mwenyewe unajua hujafika kiwango kile. Sogea hapa mbele na wewe, piga hatua chache kuja mbele, ili wakati mwingine tuombe Mungu aendelee kutuumba upya. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Joni, hata mlioko kule nje, sogeni hapa mbele. Wale wote ambao wanataka kubatizwa Jumamosi hii inayokuja, tunakuwa na ubatizo maalum hapa. Njoni hapa mbele. Njoni, njoni, njoni. Wasaidieni kuja hapa mbele. Sogeni hapa, njoni hapa. Wakati wengine mnapiga hatua chache kuja mbele, pigeni hatua mbele kuje tuunganike pamoja na wenzetu. Mungu anataka kutuumba upya. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Sisi sio wajukuu wa nyani. Wala hatujatoka sayari yoyote. Mungu ametuweka kwenye sayari hii, ni yetu. Na ametuumba ni hapa hapa, na udongo huu huu, asili yetu ni hapa. Na Mungu anataka kuimba mbingu mpya na nchi mpya. Na watakatifu watakaoishi pale ni wale waliokubali kutengenezwa upya. Sogea hapa, sogea. Mungu awabariki sana mnapokuja. Sogeni hapa mbele. Njoni, njoni, tunataka kuomba. Tunataka kuomba sasa. Tunataka kuomba. Sogeni hapa mbele. Nitaomba tupate microphone moja, mwenyekiti atuombee. Sogeni na kule vituoni, njoni. Sogeni mahali pote kule vituoni. Kule Tanga sogeni, kule Mwanza sogeni, Pasiansi pale sogeni. Pale Kirumba, pale Simiyu, kule Simiyu, Bariadi, Sima na sehemu zingine. Pale Arusha, Ungalimi Tedi pale, pale mjini kati na sehemu zingine, njoni. Kule Kenya, njoni. Kongo, kule sogeni mbele. Mungu anawahitaji. Tunataka kuomba. Pastor, tuombe. Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe mahali popote pale tulipo. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa milele, Mungu uliyezumba mbingu na nchi, jioni ya leo tunakushukuru kwa namna pekee sana. Tunakushukuru kwa sababu ya somo la pekee la uumbaji, kwamba mwanadamu ulimuumba kwa mfano wako, kwa sura yako. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja kujifunza ukuu wako. Tunasema jina lako litukuzwe. Amen. Mungu wetu wa mbinguni, tunaendelea kumuombea mtumishi wako mchungaji Makoye. Mungu wetu ukaendelea kumulinda, ukaendelea kumtumia, aendelea kueleza ulimwengu kwa ajili ya ukweli huu. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Tunapenda kuomba jioni ya leo kwa ajili ya wana na binti zako ambao wamejitoa mahali popote pale katika vituo. Na hata hapa kuna mama mmoja ambaye amekuja mbele zako. Naomba Yesu mpokee jioni ya leo. Naomba wapokee wote waliojitoa na kutembea kusalimisha maisha yao kwako. Uwalinde Mungu wetu, uwatunze hadi watakapokuwa wamezaliwa upya kwa njia ya ubatizo. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa.
tunapoahirisha mikutano hii, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kujifunua, maana ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina. Amen. Bwana wabariki, na walika kesho tutakutana tukuwa na somo la pekee. Alika jirani yako, alika rafiki yako, usikose. Bwana wabariki sana.